Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo, tukiwa tuna wageni hapa ndani ya studio wataalam kutoka Maristops Kenya. Tumekuwa na Samuel Kimani, afisa tabibu ambaye amezungumza nasi na kutufahamisha mengi tu kuhusiana na njia mbalimbali za kupanga uzazi na kujibu baadhi ya maswali. Hivi sasa nafasi yake imechukuliwa na Dr. Daniel Okech ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Karibu sana ndani ya studio. Asante sana. Maswali ni mengi hapa yanakusubiri. Watu wana maswali mengi sana ambao wanataka ufahamu wake. Lakini kabla tuje hapa na kuendelea na zile njia nyingine, naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Enoch Muswi yuko tayari kusema nasi upande wa pili. Muswi, kama unanipata, hebu tueleze pengine ni yapi ambao umetuandalia kuambatana na mada yetu hii leo. Namo sadi sana mwanamisi kutoka studio. Hii leo tuko hapa katika hospitali kuu ya Machakos Level 5 ambapo tuungana na wauguzi na wamama katika mada ya leo. Wacha kwanza tusikie kutoka kwa daktari ama muuguzi katika hii hospitali, atueleze kona yapi katika mada ya leo. Karibu, nuanze na majina. Kwa majina naitwa Daniel Muli, nafanya na Wizara ya Afya kuhusu maswala ya njia ya kizazi across all ages. Machakos County tuko na facilities, 372, out of which 192 ni za government zenye zinahudumia wakina mama. Kila mwaka tuna expect tukue na around 36,000 kina mama wenye wanazalia kwa mahospitali zetu. Na katikati ya hiyo namba tunapata 26,000 ama 80%. Kwa hivyo kuna kina mama tunaona huwa hawazalii mahali, wanazalia manyumbani. Ile ningesema county government ya Machakos inasaidia, tuko na waunguzi, tuko na mahabara na tuko na kila kitu ya kusaidia kina mama. Kina mama wenye wako nyumbani tuko na changamoto. Tuko na mama wanazalia nyumbani yenye tunahimiza wakuje kuzalia hospitali. Wale wako wajawazito tunahitaji waende kwa kliniki zetu. Tunahitaji waende kwa mara 8 kwa 8 months. Wale tuko na changamoto ya wale wadogo, the adolescents, wenye wanazalia nyumbani, wengine wanatoa mimba yenye inaleta kufa ama madhara zingine, wenye hawezi pata mimba baadaye. Na mwacha tuungane na wamama ambao walikuwa wamefika leo, mmoja amepata mtoto na mwingine ni mjamzito. Kuja utuelezee maoni yako kuhusu mada ya leo na zile maswali unaweza uliza madaktari walio studio. Kwa majina? Kwa jina ni Dorcas Kamene. Nimetoka katika kaunti ya Machakos na ningetaka kusema nimeonelea ni vizuri niwe nakuja clinic kama vile tunashauriwa, na kuna yale mafunzo huwa tunapata katika clinic ambayo utusaidia kama sisi wamama wajawazito. Tunapata mafunzo kama vile tunaweza vyakula vyakula, pia kuna zile dawa tunapewa za kukinga watoto tukiwa wajawazito, na pia tunapewa mafunzo mengine ya kuja kujifungulia katika mahospitali ambapo tunapewa vile tunapaswa kuja kama tumejipanga tukiwa nyumbani. Kuna vile tunaambiwa tuje na vitu za kusaidia mtoto kama vile tunaambiwa tukuje na nguo. Pia unapewa mawaidha kuhusu vile unaweza kusaidia mtoto wako kama ushajifungua. Pia tunapewa mafunzo kuhusu vile tunaweza kujikinga kama mama wajawazito. Tuna zile signs ambazo tunaona tukiwa wajawazito ambazo zinaweza kutudhuru pia watoto wetu ambao tumebeba. Signs kama vile kuumwa na tumbo ya chini, kuna damu ambayo inatoka wakati uko mjamzito, na pia kuumwa na kichwa sana, ka vitu kama hizo. Sina mengine. Na masanti, huyo ni mama kutoka hospitali kuu ya Machakos ambao ameelezea zile vitu wanasaidika kuja hospitali na katika kuzalishwa. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga City, mimi ni kwako studio.
Na asante sana Musui kwa hayo. Tukirejea ndani ya studio kuendelea na mada, fedha pengine umalizie katika hizo harakati za kutueleza, ama tumezimaliza njia zote ambazo tulikuwa tunazizungumzie? Bando hatujamaliza. Tumeongea kuhusu njia za muda mfupi, pia tukaongea kuhusu zile njia za muda mrefu. Mm-hmm. Zile njia ambazo tumebakisha ni zile za kufunga kabisa. Mm-hmm. Na kwa hizo njia huwa kuna ile ya kina mama ya kufunga kabisa ambayo tunaita BTL, bilateral tubal ligation. Mm-hmm. Na kwa hiyo inakuwa tunashauri wa mama ambao wamepata idadi ya watoto ambao wangepangia kupata. Na hii ni njia ambayo lazima yule mama akuwa amepewa nafasi, akafikiria, akafanya uamuzi kabisa. Kwa sababu ukikuwa tayari umefanya hii njia, haiwezi regeshwa tena, ukaweza kuanza kupata watoto tena. Kwa hivyo lazima yule mama akuwa amefanya hiyo uamuzi, akaamua ataki watoto tena, amepata idadi ya watoto ambao anataka, ndio anaweza kupatiwa hii njia. Hmm. Ule njia nyingine ni ya wanaume ambao pia ni ya kufunga kabisa. Na kwa hiyo njia tunaita vasectomy kwa kizungu. Hmm. Na ni ile mishipa ambayo inasafirisha sperm, ndio huwa inakatwa na inafungwa, ndio pia wasiweze kuweza kupeana mimba. Hmm. Na pia kwa hiyo lazima wakuwe wameongea na wakakubaliana kuwa hawataki watoto wengine baada ya hapo, kwa sababu pia haiwezi rudishwa tena ikakuwa sawa kabisa. Hmm. Kama vile ambavyo inafaa. Okay. Njia ambayo sikuitaja kwa njia fupi, ndefu kama hizi za kufunga kabisa ni ile tunaita kwa kimombo emergency pills ama njia ya dharura. Na huwa najua inatumika sana sana kwa wasichana wadogo. Kuna swali hapa, kuna mtu ameuliza, je, ni sawa kwa msichana ambaye hajapata ujauzito ama hajaolewa kutumia P2 mara kwa mara? Na hii P2 ama emergency pills huwa haishauriwi kutumika kwa mara mingi. Mm-hmm. Kwa sababu ndani yake huwa iko na dawa nzito sana. Mm-hmm. Ndio maana inaweza kuzuia mimba kwa haraka. Kwa hivyo tunashauri ukitumia labda mara moja ama mbili kwa mwaka ikienda sana. Mm-hmm. Si zaidi ya hapo. Kwa sababu ukitumia kwa mara mingi zile hormones ambazo ziko ndani yake inakuwa inatatiza zile hormones zako, unapata cycles zako zile za hedhi zimekuwa affected, haupati period zako vile unafaa kupata. Na njia hizo hormones pia inakuwa ukitumia haitafanya kazi kama vile ambavyo inafaa kuwa. Na pia kuna vile inafanya kazi kwa haraka. Kumbuka kuna ile muda ambao unapewa ambao unaweza tumia hizo 72 hours. The more unatumia kuendelea kwa hizo 72 hours, ina increase ile risk yako, kwa sababu kama tayari mimba ishafanyika, ile mimba inaweza shindwa, kwa sababu tunasema mimba inafanyika kwa hii mishipa. Mm-hmm. Na ikishafanyika kwa mishipa, lazima ile mimba sasa ikuje ndio iweze kujieka kwa kizazi chako ndani. Kama utakunywa ile emergency pill kuelekea hizi zile masaa 72 ama labda ulisahau na kunywa hata after hizo 72 hours, na mimba tayari shafanyika, utapata ile mimba haitaweza kukuja kwa kizazi. Kwa hivyo na ile P2 ama emergency pill inafanya ile mucus ya mama ikuwe nzito, ndio sperm zisiweze kuswim ama ovum isiweze kukuja huku kwa tubes. Na pia inafanya zile kama hairs tunaziita sile ziko ndani ya fallopian tube. Mm-hmm. Siziweze kusongesha ile mayai kwa haraka. Mm-hmm. Kwa hivyo kama mimba tayari itakuwa imefanyika, ina increase ile risk yako ya kupata ile tunaita kwa kimombo ectopic pregnancy, ambao sasa ndio unaona saizi zinakuwa mingi sana kwa sababu watu wanatumia hizi emergency pills kwa wingi sana. Ningeshauri kama msichana hata kama hajaolewa bado, lakini anashiriki ngono, aweze kuenda kwa hospitali apewe mpango uzazi ambayo itakuwa iko safe kwake. Na pia hile wakati ikifika anataka kupata mimba, anaweza acha ile mpango uzazi na aweze kupata mimba bila shida yoyote. Umezungumzia hilo. Kuna mwingine hapa, kuna swali lake nililiona, alikuwa anauliza, je, ni sawa kwa msichana ambaye hajapata mchumba, hajaolewa, kutumia njia za uzazi? Maanake kuna wengine wanashiriki ngono lakini mtu hajaolewa, kumaanisha kwamba anahofia pengine baadaye anaweza kupata madhara ama kuchelewesha kupata ujauzito atakapokuwa na uhitaji. Ile tunashauri ni kuwa kama
kwa kimombo tunaita uko sexually active, uweze kuchagua njia ya kupanga uzazi. Hii ni kwa sababu kama utakuwa, nitatumia kimombo hapa, uko sexually active na labda hautumii protection, kuna hiyo risk yako ya kupata mimba. Kwa hivyo kama utakuwa unaona kwa mara mingi labda uko na mchumba alipandwa mjaoana lakini unashiriki ngono, ni muhimu uchague njia ya kupanga uzazi, kwa sababu saa zingine hamjaongea pia kuhusu familia, hamjakubaliana kuwa mnataka mtoto. Ukishapata, umepata mimba, utaanza kufikiria itakuwa aje, na inakuwa ni shinda sana. Kwa hivyo afadhali kuzuia kupata mimba kuliko kupata mimba kama hauko tayari. Okay. Yeah. Sawa sawa. Daktari, karibu sasa. Manake tumezungumza sana hapa kuhusiana na hawa wataalamu wetu wametoka Marie Stopes, na wewe pia tumekutambulisha kwamba ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake katika hospitali hiyo. Sasa mtu anataka kujua hawa Marie Stopes ni kina nani na haswa huduma zao huwa ni zipi wanazotoa na wanapatikana wapi? Asante sana. Marie Stopes ni kwa kimombo tunaita NGO, shirika la kibinafsi ambayo tumekuwa kwa nchi hii kwa miaka 40 mwaka huu. Okay. And the services that we do, basically we major in family planning, that is the core of the services that we do. Pia tuko na kwa wale wamama ambao wako na mimba ama wanapanga kukuwa na mimba, kuna zile kliniki ambazo wanakuja, tunaita kwa kimombo prenatal clinic, antenatal clinic and postnatal clinic. Okay, pia hiyo ni mambo ambayo tunafanya. Pia kwa screening ya saratani, sana sana saratani ya nyumba ya mlango ya uzazi, cervical cancer, pia tunafanya screening ya cervical cancer na breast cancer. Alafu pia tuko na channels ama vituo ambavyo viko Nairobi. Nairobi tuko na vituo 7. Nchini yote tuko na vituo 15 centers. Na Nairobi tuko na 7. Moja iko Pangani, ingine iko Kenyatta Market, kuna nyingine ICA, kuna nyingine Kilimani, kuna nyingine Thika, Nyeri, Kisumu, Mombasa na Rongai. Okay? Alafu pia tuko na channel nyingine ambayo inaitwa Outreach Channel. So kwa hiyo Outreach Channel ni wauguzi wetu ambao tunafanya pamoja na Wizara wa Afya, the public hospital. So what we do, we basically do capacity building to these healthcare providers katika hospitali hizi za public. Okay, so what we do, we basically do capacity building, quality, ensuring quality in these services that they do, the family planning being the core of the services that we do. Mm-hmm. Yeah, so basically that is a nutshell of what Marie Stopes Kenya is and what we do. Okay, na pengine katika hospitali zenu huwa mmemlenga nani haswa? Na kuna umri ambao pengine mnaangazia zaidi ama ni mtu yote anaweza kuingia kupata huduma zenu? Katika hospitali zetu tunalenga umri zote. Kuna campaign ambayo inaitwa All Stage of a Woman campaign ambayo tunafanya kwa sasa. Mm-hmm. So hapo tunalenga wasichana umri wa 16 to 21. Mm-hmm. Uni msichana ambayo tunamuita kwa kimombo aspiring young woman. Mm-hmm. Uni msichana ambayo anataka kujua about family planning, anataka kujua about ako sexually active. So kwa msichana kama huyu ambaye pia anataka kuanza periods, hedha, hiyo upande wa hedha, mens, yes. Mm-hmm. Yeah. So wakati huu tuko na we measure in, you know, this stage so that we can take these girls through, you know, this period and just inform them that this is a precious moment and the bodily changes that you're seeing are expected. Mm-hmm. After that, the next stage is between 25 to 39 years. This is the ambitious man. Swahili kidogo. Okay. Uyu ni mama ambaye akona tunaita ambitious mother. Mm-hmm. Yule ambaye either ashaza. Okay, na nataka kupanga uzazi wake. Mm-hmm. Ama ashazaa na anataka familia planning, ama yule ambayo pia you know ako na majukumu mengi sana kwa maisha. Mm-hmm. So pia lazima tumweleze vile ya kupanga maisha. Alafu after hapo kuna wale ambayo wamefika tunaita menopause, washamaliza hiyo hedha. So hawa pia tunawashughulikia vilivyo. Tunawelezea hizi, you know, symptoms ambazo wanapata. Mm-hmm. Na tunawaambia vile ya kutibu hizo symptoms. Mm-hmm. Pia tunawa screen kwa saratani ya mlango ya nyumba ya mtoto. Mm-hmm. Na pia saratani ya breast cancer. Mm-hmm. So tunalenga wanawake wote kutoka
kutoka umri wa you know umri wa 16 hadi above 45. Ina maana kwamba mwanamume akija pengine anataka huduma ya kupanga uzazi ya mhudumia. Pia wanaume tunahudumia tunafanya task sharing, lazima kuwe na share responsibility. Mm-hmm. Kwa wanaume ambao wanataka kupanga uzazi vile mwanadada mwenzangu amesema, tunawapatia zile various methods kama vasectomy ambazo tumesema leo. Sawa sawa, nitarejea kwako. Kwa sasa naarifiwa kuna mwenzetu kwenye line ya simu anataka kusema nasi. Halo, nani unatupigia kutoka wapi na pengine una swali gani kwa wataalamu wetu? Mimi ni Mary Ochieng. Yes, Mary. Napiga simu kutoka Utawala. Mhm. Ninauliza ni kwa nini nikipata mimba inanisumbua sana na kutapika. Mm. From the day one up to the last day. Mm-hmm. Sawa sawa. Na tena hii familia coil. Mm-hmm. Inanisumbua the very day ikiwekwa tu hivi. Mm. Inanisumbua ina react. Mpaka iliwekwa siku ya the first time, ikawekwa second time, ikawekwa third time, lakini ilinisumbua hata sikutumia. Pengine ulikuwa una dalili gani? Okay, nilikuwa magoti haikuwa inataka nitembee wala nisimame kwa hiyo kitanda. Pole. Na ilikuwa baada ya muda gani ndio ulianza kuona hizo dalili? The very time iliwekwa, venye daktari alimaliza tu kuweka hivi akaniambia sasa nishuke, nikajikuta sasa siwezi simama na ninasikia uchungu kwa pelvic joint. Sasa wakaita tena daktari mkubwa kwa hiyo facility, wakaweka tena ingine, ilikataa. Mpaka sasa hakuna familia yenye naweza tumia. Nyingine zote ulipimwa kuonekana huwezi kutumia njia nyingine? Okay, hii inaitwa nini? Ni yenye inawekwa inaingizwa kwa mkono. Mhm. Nilitumia lakini in the second week nikaanza kuumwa na mgongo, hata singetembea wala kusimama. Okay. Alafu hii depo nilidungwa na nilikuwa nanyesha tu almost 3 months kama ninanyesha tu. Mhm. Sasa nikapewa pills, hii daily pills. Ukapewa gani? Daily pills, hizi okay, pills. So hizo Femiplans nikipewa huwa ninapata kizunguzungu. Siwezi kula, niko ikifika asubuhi ninatapika, sasa ninashindwa ni nini. Sawa sawa Mary, nadhani una tatizo ambalo pengine daktari atatueleza na pengine baadaye atakushauri ni wapi ambapo unastahili kwenda ili kupata uchunguzi wa kina ili uweze kusaidika. Sawa sawa sawa. Ah, wewe endelea kusikiliza hapo, daktari anashughulikia swali lako pamoja na muuguzi wetu hapa ndani ya studio. Daktari, kuna visa kama hivi, yani kuna mtu kila njia atakayowekwa haimfai. Inaweza kuwa tatizo ni nini na suluhisho ni nini? Manake huwa anasema magoti yalikuwa hayawezi alipomaliza kuwekwa tu. Mm-hmm. Akashindwa hata kutoka kitandani. Ni ukweli, saa zingine kuna adverse effects ambazo zinatokana na you know this family planning ambayo tunawapatia. Mm. So kwa kama yeye inabidi anakuja hospitalini. Mm. Anapokuja tunamuuliza ulitumia dawa gani na ulipata ulisikia vipi wakati ulikuwa unatumia hii dawa. Mm. Sababu akituambia alikuwa anaumwa na kichwa, ndio sana sana inakuanga sababu ya kutumia hii tembe ya kila siku. Mm-hmm. So hapo wakati tunatakumpa next tembe tutasema hii hatuwezi mpatia sababu inampea headache. Mm-hmm. Migraines kwa kimombo. Mm-hmm. Alafu kuna swali ambayo ameuliza hiyo ya kutapika hadi mwisho. Mm, akipata mjauzito. Mm. So mwanamke akiwa na mimba
kuna zile signs na symptoms ambazo anakuwa expected apate. Okay? Moja yao ni kutapika. Lakini ikizidi ipite zaidi, tunashuku hapa kuna jambo. Na kwa kimombo tunaita hyperemesis gravidarum. So akiwa na shida kama hiyo inabidi akuje hospitali tumfanyie investigation, tutoe damu, tumwangalie, tupige pia picha ambayo tunaita ultrasound. Inaweza kuwa ni shida ambayo kwa kimombo tunaita HMOL, ambayo inafanya mwanamke akuwe anatapika sana hadi afike term. Okay, so ni muhimu akiwa na shida kama hizi akuje kwa kituo chetu cha Maristop ambacho tutamuelezea, atufanye vipimo jambo or rather the cause of ikutapika hadi mwisho wa mimba. Sawa sawa. Kuna swali hapa pia. Mwingine anasema swali langu ni je, kwa nini nikitumia implant ya miaka mitatu kilo zangu zinapungua na konda na napata kizunguzungu? Fedha. Asante. Sasa tuseme ukitumia hizi njia ambazo ziko na hormones, huwa sana sana kwa uzito unaweza ongeza kilo mbili ama upunguze kilo mbili. Sana sana ina affect let naita metabolism. Kuna wale wengine itafanya hausikii kula ama mwili yako wewe ni wale wa kupunguza kama kilo mbili hivi. Lakini sasa wewe kama unaona kilo zako zinapungua, kuna zile vitu ambavyo unaweza fanya ndio kilo zisiweze kupungua sana. Kwa mfano unaweza kuwa unaangalia ile chakula ambao unakula. Unakula chakula kidogo lakini mara mingi kwa siku. Hivyo hautapoteza kilo mingi sana. Ni kama vile tunashauri watu ambao wanapata wanaongeza kilo wakitumia hii njia, uweze sasa kutumia zile njia ambazo zitasaidia usiongeze kilo sana. Kwa hivyo yeye ni aangalie ama aende kwa hospitali iko karibu na yeye, ashaurie njia ambazo anaweza tumia ndio kilo zisipungue. Lakini sana sana hizi implants ama njia ziko na hormones, unaongeza kilo mbili ama kupunguza kilo mbili. Okay. Sawa sawa. Mtazamaji, tunapenda sana tujibu maswali yenu, na hapa nina itilafu kidogo, kwa hivyo siwezi kupokea arafa kwa 22422. Kwa hivyo ningependa iwapo utakuwa una swali lolote, piga simu tu kwa 0742961343. Daktari, kitu gani ambacho kinafanya hospitali za Maristops zionekane kwamba ni hospitali ambazo zinamjali zaidi mwanamke wa kisasa? Hospitali zetu za Maristop tunatoa huduma wa ubora. Na wauguzi wetu wako na ubora katika services ambazo wanapeana. Na pia hospitali zetu za Maristop tunashughulikia wanawake kutokea umri zote, kutokea umri wa 16 hadi umri wa 45. So tunahudumia wanawake katika umri zote, na tu we do not discriminate based on either miaka ama marital status ama una kazi ama hauna kazi. Yeah. Okay, sawa sawa. Kuna simu pia naarifiwa kutoka Isiolo. Hello, nani mwenzetu na pengine una swali gani kwa wataalamu wetu? Naitwa Sabrina kutoka Isiolo. Yes, Sabrina. Napenda kuuliza swali, nilijifungua January. Na mtoto wangu wako 9 months sasa na bado sijapokea hedhi. Is it advisable kutumia family planning ama kupata mimba? Na baada ya kujifungua kuna njia yoyote ya family planning ambayo ulianza kutumia? Sijatumia chochote. Hujatumia na hujaona hedhi? Okay, sawa sawa, daktari atakujibu. Asante sana kwa simu yako. Daktari, pengine umjibu. Ama pengine tuje kwako Fedha. Mwanamke akishajifungua anaweza kukaa kwa muda gani kabla apate hedhi yake? Na pia kuna swali jingine ambalo ulikuwa limeulizwa hapa kwamba ni kweli kwamba mwanamke ambaye ananyonyesha bila kumpatia mtoto chakula, ile ni kama njia nyingine ya kupanga uzazi, kwa hivyo hatuweza kupata ujauzito? Kisha baadaye tumjibu Sabrina swali lake. Asante mwanamisi. Sasa tuseme
huwa mwanamke akishajifungua kuna wale inachukua muda kidogo kama bando unanyonyesha mtoto kabla upate zile hedhi zako. Mm-hmm. Na kuna ile njia ambayo tunaita kwa kimombo lactation amenorrhea method. Kwa hii njia huwa iko na zile sheria ambazo lazima zikuwe zimeitimia ndio uweze kuitumia. Kwanza lazima ikue katikati ya ile miezi sita ya kwanza mm-hmm. ya kujifungua. Mm-hmm. Pia lazima ukue unanyonyesha mtoto bila kumpatia kitu chochote. Nikisema chochote namaanisha hata maji aupatii huyu mtoto, ni kunyonyesha tu peke yake. Mm. Kitu nyingine pia lazima ukue bando au ujaanza kupata zile hedhi zako. Mm. Kwa hivyo kama hizi sheria tatu ziko zimekamilika, miezi sita ya kwanza huwa uwezi kupata mimba. Lakini ikikuwa labda umeanza kupata hedhi zako lakini bando ni katikati ya miezi sita ya kwanza, unafaa kutumia njia ya kupanga uzazi hata kama kwa wakati huo, hata kama miezi sita haijaisha. Pia ukianza kupatia mtoto maziwa labda hii formula ama kumpatia chakula, inalingana na kila watu vile wanaendelea. Sawa sawa. Nitarudi hapo, maana kuna hilo swali unasema uwe mtoto humpatii chochote hata maji. Itakuwa inaathiri vipi mtoto yeye kunyonya na wewe kutopata ujauzito? Tutarudi hapo. Kwa sasa tushike hii simu nyingine. Sara, habari yako na una swali gani kwa wataalamu wetu? Habari yangu nzuri na shukuru. Mhm. Swali ambalo niko nalo, nimekuwa nikitumia depo kama njia ya kupanga uzazi. Naam. Lakini nimekuwa sipati periods, alafu na umwa na tumbo ya chini, wakati mwingine napata spotting. Mm-hmm. Alafu nimekuwa sina hamu ya kufanya ngono na mume wangu. Naweza kuwa ni sababu gani? Okay. Sawa sawa. Asante sana kwa swali hilo. Daktari, pengine umjibu na pia utueleze Kitui kuna Maristops. Kitui bado atujeka kituo chetu cha Maristop. Ambacho niko karibu na Kitui, pengine ni wapi? Samia Park. Samia Park iko Mombasa Road. Okay. Yes. Sawa sawa. Haya. Yeah. Kuna hili swala hatujalizungumzia pia. Swala la watu kukosa hamu ya tendo la ndoa. Wengi wanasema kwamba mke wangu anatumia family planning kwa hivyo amekuwa baridi. Kuna neno anatumia wenyewe anasema kwamba hana hamu. Inahusiana vipi pengine hizi dawa za kupanga uzazi na hisia za mtu? Alafu kisha baadaye Fedha atatueleza kuhusiana na spotting. Maana pengine mtu amewekwa njia fulani lakini saa yote yana spot. Mwanzo kwako daktari kuhusiana na hamu ya tendo la ndoa. So hiyo hamu la tendo la ngono sana sana ukitumia easy family planning ambazo ziko na homoni zinapunguza hiyo hamu. So before tupatie mama mpango ya family planning lazima tutamuelezea. Mm-hmm. Ukitumia hii mpango utakuwa na hamu lako la ngono litenda chini. Mm-hmm. Sasa hiyo ajue iko expected. Okay, na hiyo nyingine ambayo amesema damu ya mwezi inapotea kabisa. Mm-hmm. Pia iko expected akitumia, na hata akiacha inaweza potea kwa miezi sita na hata hadi mwaka mmoja. Hiyo ni kwa sindano. Hiyo ni kwa sindano. Mm-hmm. Kwa hivyo hizi njia nyingine haziathiri haziathiri sana. Okay. Upande wa hamu. Okay. Yes. Mm-hmm. Sawa sawa. Na Sabrina pia alikuwa ameuliza. Nadhani Fedha alijibu lakini hatukumjibu zaidi kwamba amesema yeye ni miezi tisa sasa hajaona hedhi yake. Yuko sawa ama pengine anahitaji kufanya nini? Na anaweza kushika mimba wakati wote ama atumie family planning? Alikuwa anatumia hiyo shindano, sivyo? Hajatumia chochote. Amejifungua, hajaona hedhi mpaka leo. Okay. Miezi tisa sasa mtoto. Kama hajaona hedhi miezi sita, miezi tisa. Mm-hmm. Labda kuna maswali ambazo lazima tumuulize. Mm-hmm. Alikuwa akitumia hiyo method ambayo inaitwa lactation amenorrhea na alitumia vizuri. Mm-hmm. Kama kutumia vizuri basi iza kuwa kona mimba. Ah. Sio pia lazima apimwe tujue. Okay. Yeah, so ni mzuri tumuulize ametumia family planning yote. Mm-hmm. Ama amekuwa kwa ngono. Mm-hmm. Kama ni ndio basi lazima tupime tuwakilishe kwamba si mimba wala tu ni hiyo hedha kupotea. Mm, manake yeah. Kweli kuna wengine mtu ana mimba na hajielewi, anaona si yuko sawa. Yeah. Baadaye tu anajikuta dalili za mwisho mwisho. Kwa hivyo Sabrina, kitu cha kwanza kabla ya kuzungumza mengi, nenda kapime ujue kwamba uko sawa. Kama uko sawa itabidi utembelee kituo chochote cha matibabu ambacho kiko karibu. Kama kungekuwa na Maristops huko pengine ungemwambia aende. Haya, nasikia bado kuna mwingine wa Garissa. Joshua, swali lako kwa wataalam. Nani?
Hello. Yes, nani mwenzetu? Tudi Joshua. Aha, karibu. Mimi nilijifungua mwezi wa 4. Mhm. Na kutoka hiyo siku nilipata period yangu. Mwezi wa 4 mwaka huu? Eh. Okay. Unatumia family planning yoyote? Hakuna kitu natumia. Umepima huna ujauzito? Eh. Sawa sawa, daktari atakujibu akueleze. Aiye sawa. Okay. Hai. Fedha. Sasa kama amejifungua mwezi wa 4, hiyo ni takriban kama miezi 5 hivi baada ya kujifungua. Mm-hmm. Ile ningeshauri ni kuwa kama labda ni period hajapata lakini ameanza kupea mtoto chakula ama kumpatia hii formula vile watu wanafanya, anaweza chagua njia, anaweza tembelea hospitali iko karibu naye aweze kupatiwa njia ya kupanga uzazi. Lakini kwa sababu sasa ile mama ananyonyesha, kuna ile hormone ambayo ni prolactin inakuwa kidogo iko juu kwa mwili yake. Hiyo ndiyo inasababisha wengine wasipate period. Na wakati tunashauri mama asipatie mtoto chakula hii miezi 6 ya kwanza hata maji. Ni kwa sababu sasa ile unanyonyesha na mtoto umpatie kitu nyingine, ile mtoto atanyonya zaidi. Na vile anaendelea kunyonya ndivyo maziwa pia itaendelea kutoka mingi. Lakini ukipata umepatia mtoto maziwa between ile wakati ananyonya na ile maziwa unampatia ya formula, utapata umepunguza ile kumnyonyesha pia. Na inamaanisha zile hormones zako sasa zitaanza kucheza. Ndio maana tunashauri lazima hizo 3 criteria zifuatiliwe kama unataka kutumia hii njia. Lakini pia ukiona uwezi tumia baada ya wiki 4 kujifungua, unaweza chagua njia ya kupanga uzazi. Na kwa wale labda wanashindwa kutufikia hapa, huwa kama Mary Stops tuko na contact center. Na tunaweza kuhudumia watu wako eneo tofauti. Na kwa hii contact center yetu tuko na toll free number ama namba ambayo unaweza piga bila malipo. Ambayo ni 0800 720 005. Rudia tena. 0800 720 005. Sawa sawa. Daktari, kuna swali lingine ambalo hapa pia limeulizwa sana lakini utalijibu baadaye tukitoka kwenye mapumziko. Wanauliza, je, family planning inaweza kufanya mtu akapata infertility? Tutajibu baada ya mdoso kwa mrefu. Kwa sasa tupumzike kidogo tu, tukirejea pia tutakuwa tunakufahamisha ni taarifa zipi ambazo tutakuletea itakapotimu saa 7 kamili.